Ba mtu vipi, mbona ueleweki toka asubuhi, tatizo nini? Ba mtu unajua gazabu zangu, unajua kila kitu. Watodogo kama wanaita miayusho maskani, afu mina kwa simani data day moja. Spendi mazingzongo hapa wanaita maskani kwa tu sisi afu natekilizi. Yani. Unachukulia huu muuni ule mlangada baridi balavu. Unajua kabisa mimi tangu asubuhi. Sijaona sijaonana na wewe tangu mishemishe hilo juu. Sijala maskani kwangu naangalia tu maisha yangu. Huyu mtoto unadua nzinzio ameleta mimi mazingira ajabu maskani kwangu mimi. Ushanielewa? Eh bwana unajua mama mtu mimi nimetoka mazingira yangu maisha mabovu, nimetoka maisha mabovu naenda kutengeneza maisha. Nimechukua mzigo kwa doni naendelea kutaka kusurvive. Au sio? Huko na huko mimi mzigo nikaona ile kuna masekele load. Unajua? Nikachukua mzigo nikaweka. Lakini huyu mtoto na kundi lake na watoto wake sio watoto gani sio anakuja kuniletea mimi mapicha anachukua kama mimi mento anakuja kuniambia oh mzigo sio umechukuliwa na nani sasa huyu ndo anaenda kunionyesha mimi kwa wale wadwanzionzie mzigo wangu mimi uko wapi ba mtu michango unaoleta sio sasa mnapotembea hivi utakuja kukamatwa na mapolisi ukafia jela bure twende nyumbani akoona chukulia poa natekelezi au sio wewe unajua kabisa mimi nimetoka polisi juzi tumetoka jela wewe unajua kila kitu eh wewe Mimi sipendi kuongea sana. Mimi nachekecha jiko juu, tuanze tu jiko juu. Hapana. Wewe tuondoke. Niache. Wewe mamtu. Mimi sipendi madharau unajua. Afso kama nafanya hivi hapa mbele za watu unajua na kwa ukamu tunaponyeshana mapicha kama haya mamtu unajua. Wewe chekecha ingia maskani acha mimi nikamfuate umdwanzi. Wewe mama mtu unafagilia vipi watu wadogo na tamadhalau kama hivi mimi nadhani wewe mchumba wangu unapenda mimi asubuhi nzima sijatia chochote mdomoni. Hapo watu wadogo kama huko na tamadhalau mimi naishi nao wanapotaka wao mama mtu. Fika maskani mimi nakuja tutajenga mama mtu. Wewe askari. Nadhani niuliza mzigo. Bwana kwa sisi sikuzote waga anachukua na kupa hela kwa hiyo sitafanyana kwa sisi kwa sisi bwana muda kuvutavuta bwana mdogo wangu bwana sio kila siku ni siku ya kuvuta bwana na sio kila muda kuvuta bwana wewe vipi bwana sina mudi bwana leo achana na mimi oya bablaye nikabidhi mzigo gani sule mzigo ambao nilikupa ndugu yangu tuko na watoto hapa ndugu yangu tunakaa nao lakini kuna mambo mengine hastahili kabisa kuyajua waache dharau nani oya wewe tulia nenda shule jua muda shule umsikie tutaangekuwa na mama yake huko sio huko au sio sikiza nikwambie haya sio magano yetu magano mimi niuze ni tu gani pesa sio umeelewa vizuri kuna nabii habari za mzigo ili weje sasa umeuza ni kweli naona sijauza kitata moja ah safi kwa sababu kama mnazihitaji kwa bei yangu kwa kishamta mzigo kwa umeambia kama hivyo kaona lost tunaambia tukaona lost tula kwa siongee na wewe kishamta wewe kwa usiniambie na lost sio mshamba unaniambia habari za lost unanijua mimi wewe wewe unaambiwa habari za wewe kumi tulia kwa tulia unatulia kesho sogea hapa niangalie kwanza Wae, mimi mzio siko. Unakimbia. Lala. Tulia. Wao nachukulia poa. Unatekeleza. Unajua mazingira ya watu jinsi wanavyoishi au sio? Sikiliza. Mimi mzio siko, nisije kuimba tarabu, naomba mzigo niambie uko wapi. Uko wapi nakwambia tulia. Niambie mzigo kwa. Toa mzigo. Toa mzigo. Natoa jamani. Unajua mimi maisha yangu hapo. Oya wewe mimi mwezio scorpion hapo muda wote mimi naweza kupotoboa. Okay, sogea. Tulia.
Nipo mimi blaza. Unapinga au sio? Unanipinga. Wapi basi blaza? Po. Natoa. Kishanta. Po. Unaweza kuzungumza na mimi au kaja kutizu. Ya. Leta msiku. Leta msiku. Wewe. Leta msiku. Leta msiku. Leta msiku. Hesabu. Toa hesabu. Uwe kamili. Pasta. It's a good one. You're a man. Nyosha, ukiona wewe ukiona pokole unasema ni pokole. Pokole. Watu vya bila hilo. Imba ni pokole. Ni pokole. Ni pokole taratibu. Ni pokole. Imba. Imba ni pokole. Watu vya bila hilo. Hela ziko wapi? Mimi nilikuwa na. Ndugu wangu sikiliza, sikiliza mbona. Ni pokole, pokole na mshamba. Tulia wewe kisha mtaa. Tulia. Tulia wewe, wewe nimekwambia lala. Nimekwambia lala. Wewe mpokole. Oh, shule nikikuona hapa wewe anakukata miguu. Ngoza dago. Wewe mdogo wangu. Achana naye mkishanto. Mwana msela. Fresh. Sheria lakati vipi? Bali yako. Oya zile dingi nielekeze. Naelewa michoro, naelewa kila kitu faza mimi hiyo mida baridi barafu. Nakamilisha hapo mwenyewe utoa mimi. Baridi blow mimi sasa. Mimi na yeye tupingane kakaangu, tupingane hata kidogo. Sheria. Shega. Oya sela kama sela. Oya sheria. Akatikwa na dinja, nielekeze. Alafu mdogo wangu sikiliza, mimi nishakupangilia ndombolo au sio? Nimekwambia wewe sikilizia milio babu bablai. Hapo yenu wewe sio na mapepe basi. Yaani unapokuwa na mapepe daze na mimi naingia za mapepe na kwa wote tunaonekana tuna mapepe. Wewe nisikilizie mimi, sio na kupangilia michongo na michoro yote. Asa nini sasa unataka kupiga makelele au? Mimi nakuletea mzigo, wewe nisikilize mimi, nakuletea mzigo. Nakuletea mzigo afu safi hautoamini. Baridi.
Asa blaza, sisi wote tunakwenda huku lakini wote ndo tunakwenda huku kaka. Wewe unajua mazingira yangu mimi mpaka sasa nenda kuishi vipi ya? Simama. Napenda kuchukua vitu chicken au si? Hamna blaza. Wewe mimi mzigo wangu nisipopata mimi na sana na wewe simama. Ndio. Chakanya chukua mzigo. Sawa. Tembea mbele. Oya mbele. Sawa blaza. Na. Baba. Ukishanta mtoto mimi nakuja kukuua wewe. Mimi nakuua. Oya chukulia poa mimi mzigo wangu unapotea unachukulia chicken au si? Mbande wanangu mbande juu hapa mbande. Oya. Oya. Unanikumbuka mimi ndugu yangu? Oya. Niangalie mimi ndugu yangu. Unanikumbuka? Oya. Umenikumbuka? Nakupata. Ya sasa. Umesikia? Nipe ile kadi mwanangu nilokupa ule mzigo. Mzigo gani mwanachanya? Wewe ule mzigo nilokupa ndugu yangu nipe. Nikumbuke vizuri si ndio mimi hapa. Wewe nyamaza ukishanta akumbuke nini sasa? Ndio huyu blaza sasa. Hebu nikuulize swali. Kwa una mchukulia kwamba sisi tumetoka kule mazingzong kibao umetuletea hapa kuja kutuzisha sura sisi. Tucholesha mbele ya machizi boti madem kibao nini unatucholesha? Si ndio huyu kaka sasa mimi nikuulize. Wewe kishanta. So kwa ni vipi mimi siongee na yeye mshamba. Kwa mshamba. Nakuja kuja tulia. Nimetula. Tulia. Wewe. Wewe mimi napo. Wewe kwanza umeona utajikataa toka. Ondoka. Wewe. Wewe mwanangu tumekuja kuuza sura sisi. Wewe mwanangu sisi tumekuja kuuza sura sisi. Simama na iluka. Niangalie. Mimi naitwa nani? Chuma. Mimi naitwa nani? Chuma. Naitwa Ngoma Nagwa bendera chuma. Mlingoti chuma. Mimi naitwa Ngoma Nagwa bendera chuma. Mlingoti. Wewe nyosha mikono juu. Hivi blaza. Wewe piga kelele kwa Ngoma Nagwa yake. Wewe. Piga kelele kwa juu juu. Ah blaza. Mimi wewe angalia hamna tala ya moja naweza kusogea na kuongea mimi Ngoma Nagwa kishanta. Ndio. Wewe unanijua mimi vizuri? Ah. Wewe mimi mzio skopioni na mtobwa mtu macho. Wewe wewe. Ndio blaza. Sogea hapa, sogea. Chok chok. Sogea hapa. Piga magoti chini. Ah sota njoo kunifuata. Chok. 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 Kishanta. Uruse ni mwisio. Mimi sikato moja. Itakuwa ni boss mzigo. Atuwezi kwa kupuzi kila wakati. Nilikwambia uache uzembe, bado unafanya uzembe. Kitu moja kimeenda hapa. Huko makini kabisa. Kwa nini? Hamna kukubali sababu. Tafuta kazi ya kufanya.
kuona ndugu zako hao. Toka asubuhi nashusha vyumba hivi. Nakupatia kazi yetu. Sawa. Tangu umenipa mzigo maisha yangu nilikuwa kama kwenda kwenda pole. Kwa watu wanaambia wazi kwamba kuna muda wote tunabeba mzigo. Afu sio mchoko. Sema chini kwa mtu anataka kusaidia kibao. Kama mtu anataka kusaidia kama mtu anataka kusaidia. Atie kazi ya kushabiki. Sawa. Mnielewa? Nagwa. See you, bro.